siya, guys. Katay may chapa mileage ka ayaw te pa. Kaya tingin niya beats. Ah! Kali gilal eh! Eh! In a drift! Kaya nani in a drift? In a drift! Yeah! Tisho stopa! Ameona atakanyagwa. Ameona matakanyagwa. Ameona atayanguka akiwa ndani. Acha. Siawashe ile kibwa kubwa. Bebe, hapa washe ile. Angegurumisha ufa, angegurumisha ufa zote na kwa drift. Ayo grande tiko sawa. Eh, yote mechi. Inaita kwa drift.